Unaitwa nani? Queen. Mimi naitwa Michael. Tumefurahi kukutana na wewe tena. Samahani jamani. Unaweza kuchukua namba ya leo Tiba Show inawaletea msanii mwingine kutoka kwenye kundi la VD Film Production hapa mjini Denmark. Mnafahamu msanii huyo na atajitambulisha mwenyewe. Anaitwa nani na anaishi wapi? Asante ni karibuni. Kwa sasa tumsikilize dada kama anaitwa nani ajitambulishe mwenyewe. Dada jambo. Naomba utambulishe mwenyewe, unaitwa nani na umetokea wapi? Naitwa Zawadi na naishi hapa Hanos. Na mimi ni mmoja wa wasanii wa VD Production. Zawadi, karibu tena kwenye kipindi chetu. Hapa tunaona kama umetuletea CD, sijui ni ndo CD ambazo zimetoka au ndo ni za zamani. Hizi ni kazi ambazo tumeshafanya. Alafu na zingine ziko bado njiani, ziko kwenye studio, mtaziona. Si mbali kabisa, msubirie mtaona. Justine, tumeona kwamba hapo umetuletea CD na CD tumeona kama ni tatu hapa. Kwani hizi filamu tatu ambazo umetuletea hapa tokea VAD anzie ndo kazi ambayo umefanya au kuna zingine ambayo umeacha nyumbani? Kuleta hizi DVD tatu hapa haijamaanisha eti ndio kazi ya VAD. Hapana. Hii ni just an example to show kazi gani VAD inatumika. So, yani maanisha kuna nyingi sana ambazo kuna nyingi ambazo tumetengeneza na zingine ziko bado kwenye kazi, wanazifanyia kazi. Sawa, kwa hiyo sababu tumeona VAD imekaa muda mrefu sana bado hajafanya kazi au hajatolea kipya. Kwani mnasubiria kwanza hizi DVD zimalizike kwanza kuuzwa ndio mtatolea kingine au mtatuletea bado tena? Tusubirie au vipi? Au ndio tusubiri kabisa tuuzwe? Hatuko mwayo mambo ya kusema eti tunasubiria tu. Hapana. Ndio kazi zikiisha ni lazima zi mpya, kitu kipya kije kwenye market. Unaweza ka visit our website which is www.vdfilmproduction.dk, na hapo utakutana kila kitu. Kama unataka kuorder unaweza ka order, hata kama unaishi Australia tuseme ama America, unaweza ka order filamu zitakufikia tu. Sasa Zawadi, tunaona kwenye YouTube kuna umetuwekea filamu au niseme ni short film ya Mawenge. Sasa tunataka kujua kwamba au mashabiki wako wanataka kujua kwenye hiyo filamu ya Mawenge umecheza au hujacheza? Filamu ya Mawenge kwenye yani seri ya kwanza sikucheza. Lakini kwenye part 2 nilicheza. Na nilicheza kama naweza nikasema kama husband snatcher something like that. Yeah. Sasa Justine, sababu nimeona filamu nyingi umecheza kama vile uko hivyo, yani umechukua kama vile mume wa mtu hivyo. Sababu nimeona moja umecheza, sijui amekuficha kwenye kabati. Nyingine haya hapa ambayo umecheza tena ambao umeiba mume wa mtu. Sasa unajisikiaje kucheza nafasi kama zile tu? Yaani wewe tu ndio unacheza nafasi kama zile. Hauwezi kukataa au kuchagua yani nafasi ambayo unaweza kucheza kabisa. Hapo unaweza kunyang'anya mume wa mtu, kushikwa na mume wa mtu. Yani iko fani kusikia eti kuiba mume wa mtu. But to me it's just a movie. It does not describe my personality. So siwezi nikasema eti oh, people are going to feed me, na hivi ndio watanishika eti mimi nimeiba mume wa mtu. Hapana. Yani nimeambiwa take this role and you have to act like this. So and that's what I say, well, I have to go for it. Yani hauwezi kukataa ya kwamba mimi siwezi nikacheze hapa au sehemu yoyote ambayo watakupa unapaswa tu kucheza? Mimi sielewi hapa, sijui unaweza kanifanulie kidogo. Mimi sioni kitu gani kinaweza tuma useme siwezi nikacheza hapa. An actor has to be an actor. So
wakinipa fasi yoyote ile, najua kwangu haitomaanisha kitu, yani ni kwangu mimi na mpenzi wangu kusikilizana. Unajua ni hivi, tunacheza hivi, ila haijamaanisha eti I do that. So ni kama vile, kama unajua kuna nafasi hauwezi ukaweza kucheza, yani ni mzuri unasema ah, mimi na usanii example, kuna kuja mtu hapa anaona kwamba anataka kuajiri VAD, sababu wewe mwenyewe umesema kwamba VAD inacheza mambo tu ya mafundisho sijui na nini. Sasa ukikija mtu hapa anakuja kwa kama vile awe mwajiri wenu, yana waajiri nyie, unacheza kama jinsi anavyopenda yeye, kuna kwa mambo mengine hapo sijui ukweje, sijui ukuli, yani sijui vaeje, unaona eh? Mtu kama hivyo mtakataa au mtafanyaje? Sababu ni pesa hizo. Yani kwanza tukipata mtu kama huyo, yani tutasema Mungu ashukuriwe, Mungu amejibu majibu yetu. Mm-hmm. So na of course ni makubaliano, ni kusikia nini anachotaka kutoka kwetu. Mm-hmm. Na sisi tunamueleza jinsi tulivyo, alafu ndio tunaona tuna alafu sisi kwa sisi tunaongea, tunaona kama tunaweza tukakubaliana naye. Lakini kwangu naona inaweza kuwa a thing like a blessing. Alafu na sione haja ya VAD kukataa kuchukua hiyo offer. Okay. Sasa Zawadi, nataka nijue, na si mimi tu, nafikiri sana mashabiki wako wanataka kujua kwamba yeah, utuambie bwana kama una mchumba, umeolewa? Mimi sijaolewa, lakini niko na mchumba. Niko na mchumba. Mm-hmm. Sasa kama hivi mtu nani anakuja hapo anakuambia ucheze sehemu unalala na mwanaume, eh? Unaona? Kama vile unavyozoea kushikoshiko na wanaume watu kwenye filamu. Sasa ukilala vile na mwanaume, unaona? Umeshavaa vibaya, unaona Zawadi? Unajua wanakuambia tokea nyumbani, unaona utacheza, utavaa hivi. Eh? Wewe kama wewe yani, utajisikiaje? Unaona mimi naweza nikasikia kwanza uoga fulani sababu na mtu, eh? Wewe usijui utajisikiaje? Yeah, of course. Kila kitu ni kuongea kwanza, mnaelewana kama jinsi ninavyo. Niko na mchumba, na mchumba wangu naye ni mmoja wa VAD, so it's not a big deal. So kila sehemu kote tukienda naye yuko, so anajua kila kitu kinachoendelea. Na sio kusema eti wakikupa nafasi ya ku eti unalala na mwanaume eti kweli uko kwenye action ya kulala na mwanaume. Sio hivyo. Sasa yani unasema kwamba kila pote mnakokwenda anaenda, yani anamaanisha na wewe na wewe sio? Na yeye ni mmoja wa wasanii wa VAD. Yeah. Okay, lakini yeah, kama gisi ivo. Ni kama gisi na yeye anaweza kapewa role ya kucheza na msichana kwenye kitanda, na mimi nitajua, I trust him. Unajua ni kazi yake. Yeah, I trust him, so it's nothing. Okay. Kwa sababu kama my feelings zinaanza kudevelop hapo hasa ndio ni hapo vibaya. Lakini najua ni kazi tu pekee yake. Sasa dada Zawadi, naona kama nimesha kulia muda sana, lakini samahani, unaona? Sasa kwa sasa sijui utawaambia washabiki wako kitu gani, sababu tumefika ukingoni, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Na kuacha uende, sijui una mambo mengine ya kufanya. Utawaambia washabiki wako nini, na mpenzi wako utamwambia kitu gani? Mashabiki wangu, naweza nikawaambia jameni, muendelee tu huko, msubirie kitu kizuri kinakuja. Yaani msikate tamaa, yaani msifikirie eti VAD imekufa ama imelala. Yaani filamu zinakuja nyingi sana na mtaniona humo. Na kwa mpenzi wangu yaani nataka nimwambie, namsalimia sana na nataka nimwambie kwa jinsi nampenda sana and yeah. Yaani ni mtu mwenye naweza nikalilia kama niko na tatizo. Hata kama unajua kwenye mapenzi kunakuwa ups and downs, lakini tunajua jinsi ya kutatua tatizo zetu. So kwa mambo nampenda sana. So he means a lot to me. Na salamu zangu nataka nizitumie familia yangu. Familia
natuma salamu zangu pia Afrika kwa ndugu zangu wengine, nawapenda nyinyi wote. Labda ningependa ku correct the mistake of saying that my boyfriend and I have issues, but no, we don't. We love each other so much. Na marafiki zangu, nao nawasukumia salamu. Please, I love you all. And kuna marafiki zangu ambao wanaishi mbali, ambao sionanaki nao, nao pia nawatumia salamu. Nawakumbuka kila siku niko kwenye roho yangu. Natuma salamu zangu kwa familia ya mchumba wangu, na pia kwa wachezaji wa VAD mzima, nawapenda wote. Leo umesikia mengi kutoka kwa Zawadi. Sasa tumefika mwisho wa kipindi chetu. Mlikuwa na Tiba Show kwa siku ya leo. Karibu tena wiki ijayo, nitakuwa na msanii mwingine kutoka kundi la VAD Film Production tena, anaitwa kwa jina la JB. Najua mtasikia tena mengi sana kumhusu. Asante sana, karibu.